Hello guys, mambo. Nitaenda kuonyesha jinsi ya kupamba keki hapa ya rangi mbili, lakini pia unaweza kuifanya ikawa rangi tatu, ni wewe tu. Kuna mvua, so hayo makelele ni ya mvua, achana nayo. Nimeweka buttercream yangu kwenye piping bag na naipaka hivyo kwenye keki. Napamba rangi nyeupe na pink. Rangi nyeupe nitaishia hapo ili inaofuata iwe pink, inaofuata tena iwe nyeupe. Lakini kama unataka rangi tatu unaweza kwanza hivyo nyeupe, labda kama ni pink mpauko, then pink iliyoivia, ni sawa tu. Kwa hiyo nikisha paka hivyo rangi yangu nyeupe nitaenda kupaka pink. Ukiwa unapaka rangi mbili kama hizi ni vizuri zaidi ukitumia piping bag, kwa sababu haitakusumbua, yani haitakusumbua. Lakini pia unaweza kutumia hata hii nani hizi tunatumia kupakia, sio mbaya. Kwa nitapaka rangi yangu hiyo ya pink. Paka sehemu kama hiyo, utakadiria tu nataka pink yako iende mpaka wapi, ni wewe tu na uamuzi wako. Kwa hiyo nitamalizia rangi nyeupe, tutapaka hivi, kisha kwenye hizi edges unapaka vizuri, yani unapaka ijae vizuri, kwa sababu unajua ni sehemu ambayo inatakiwa inyooke, ionekane vizuri, angles zionekane vizuri. So ndo kama hivyo. Nitaanza kusawazisha juu. Siku zote mimi naanza kusawazisha juu, kwa sababu ukishasawazisha juu inakupa urahisi hata baadaye ukishamaliza kusawazisha keki yako pembeni, ukirudi juu unakuta kazi ni ndogo, kwa sababu ulishasawazisha mwanzoni. Kwa hiyo yatakayokuwa yamebakia ni mabaki tu madogo madogo. So unaposawazisha pembeni usisahau kusawazisha na juu. Yaani kwa mfano kama hivi umeweza kusawazisha pembeni, nenda na juu sawazisha tena huko pembeni, inakufanya wewe na kazi ndogo na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wakati mwingine unaweza kusawazisha chini huko pembeni kwa muda mrefu, kumbe buttercream ya juu inakauka. So taendelea kusawazisha kama hivyo. Unaweza kuona jinsi ninavyoshika, yani siachi mpaka nifike nilipoanzia. Na hii ndio itakao kufanya keki yako inyooke vizuri bila kuwa na mabaki, yani bila kuwa na manania pembeni na vitu kama hivyo. So kama kuna sehemu ambayo imepelea au sehemu ambayo haijanyoshika vizuri, naongezea buttercream kama hivyo. Hapo naongezea buttercream, unaendelea kunyoosha. Ukiona keki imenyooka ujue kwamba imefanyiwa kazi. Yaani huwezi kunyosha tu mara moja mara mbili eti keki yako inyooke, hapana. Inabidi tufanye kazi, usikate tamaa. Ukiona sehemu ambayo haijakaa sawa, weka buttercream, endelea kunyoosha. Weka buttercream, endelea kunyoosha. Juu nimerekebisha tu hapa, nimesawazisha. Kwa bahati mbaya sikurekodi nilivyokuwa nasawazisha juu, lakini ndio kama hivyo nishasawazisha tu na haikuwa kazi, kwa sababu nilishasawazisha mwanzoni. So taenda kuweka dripping yangu. Dripping leo nimetumia piping bag kuwekea dripping yangu, lakini unaweza kutumia tu kijiko, ni sawa. Unaweza kutumia ile method ya kumwagia juu chocolate yako, alafu unapitisha ile ya kusawazishia kama hivyo. Mimi nimeifanya mwishoni ili nihakikishe hapo juu chocolate yangu inanyooka vizuri. So baadaye nitaweka vipipi. Hakikisha unaweka chocolate yako kwa bado kwa bado haijakauka, ili vipipi vinatia, niseme hivyo. Basi kisha fanya hivi, taenda kuweka vipipi tena hapo mwishoni mwa dripping yangu. Nitaweka kipipi, inanogesha tu, lakini ingawa sio lazima sana, unaweza kuviacha. Na juu nimeweka maua, unaweza kuweka maua yoyote yale.
ukatumia pipi bag yoyote ile, lakini pia juu nitaenda kuweka cherries. Cherries nimenunua hii chupa 6,000. Ya unaweza kutumia hata kwenye keki 4, sio mbaya. Nitaweka cherries, na hapa pembeni nitaenda kuweka ua langu hapo, then nitachomeka cherries yangu hapo. Na huku tena mkono wa kushoto niliweka hivyo hivyo, sema kwa hapa sikuonesha. Na hapo katikati nitaenda kuweka chocolate bar yangu hivyo. Basi tu ingali kuinogesha na keki yangu inakuwa iko tayari. Lakini pia sikuishia hapo. Unaweza kuona kwenye picha. Nikaweka hiyo fondant yangu kwenye base, nikafunika base yangu na fondant. Okay guys, bye.